Pole bro. Ni tajizatiti. Watu waibu itakuwaje? Shakuwa. Siwasiki manze itakuwaje? Shakuwa. Tumpigeni governor makofi tafadhali wasee. Haki ya nani? Mkuna governor anawajali sana. Hii ni mara yangu ya ine kukuja embu. Ine. Anna. Nano Mungu ni ya makofi muhiga ni hapa nendu. Your Excellency Governor, thank you so much for what you're doing to us. As young people, we appreciate you, and on behalf of them, nasema thank you, Monopio. I want to do a little bit part of entertainment. Ha, watu wanakuja hapa, usijali, kuna wengine wataku enjoy, wengine wataku entertain, we don't worry. Even though wanatengeneza pesa. So, andumaembu, nataka kukaribisha comedians wako hapa, More, akuja tuchekeshe kidogo na rafiki yake. Godi Mwasu, wapi makofi ya More wa Kefiro na Godi Mwasu, tafadhali. More wa Kefiro. Hii ni duo moja kali sana. Excellency, hawa ni watu walikuwa wanavuta bangi na kada ikaokoa. Asanti, asanti. Ehe. Tuku ite tuambile kiyata. Turai ya adeku. Protocol. Oh, sorry, enone kandi eria. Akitako. Madam. Atuwe bange madam excel. Ah, you know. Yes. Kato watumua? Yes. We ukuga kamanda mjuge protocol. Okay. Your Excellency Madam Governor Cecily Mbarire. And all protocol observed. Ehe. Tuyotuwe comedian ma aba embuna ni kato watumua. Na kipo ya Mwadhi Korea bwana itubi karibu sana. Mwadhi Korea. Ehe. Mutuwe kire. Ehe. Bere bere niengo mwera oboro wa. Waleto leta kuwa vai. Vai. Atuongoria mwembu kwenyu neko. Akweraga niembu vai. Tamboria kwetu neko. Kwanyu neko. Mbele vai. Yes. Na leto vai ni acronym. Ehe. V-A-I. Very and important. Yeah. For instance, eh. Madam Governor. For instance. Ehe. Katika ngorie kioria, eh. Ye. Daino tunajari. Ehe. Vitari ya embu level 5 nenderu. Very and important. Yes, na. Okay, na zaino tunajari. Yeah. Kivaro kia embu stadium. Kinikira take shape. Very and important. Yes, nene. Madam Governor kwena. Kato atuandikete kakandi tuwa utabaria. Ana kene mama atuandikete. Kwa tubwane yudhi toka tukuretele miswada. Negumo tuare mwena. Mr. Itumbi. Kwa mbele mbele nika kaka mbele. Ka pesa ya wazee. Ayuthi marau gatirire. Pia siandu wakuru. Pesa ya wazee. Muma bewe. Makura. Makebanga. Nusu wada. Mudwa. Nusu wada. Number 2. Ya pili. Niyo hiya NHIF. Madam Governor. Ye. Yuthi marau. Very respective. Why na NHIF? Tafadhali. Atarira mundu wa murwaru, no aike shopping na kandi ya NHIF. Tafadhali. Na ni tura understand, to take ignorant, ni tura menyani andu wa murwaru. Ugo na mundu wa supermarket, agosaga kindu kiria mundu murwaru endaga. Taka kuromu. Asa we, governor da promote ga drugs. Awe, diniga nero, ni mbuga turwa tene. Asa. Na Mr. Itumbi. You know, wewe nejo no gusoka Nairobi tafadhali kwera His Excellency. ID number. Nitwekirirwe namba ya thimu. Niguo ndiyora mundu akaburirwa. Tafadhali. Muswa dosi wenge Madam Governor. Tafadhali. Madam Governor, wari na yawasko. Ayadu matube ya. Arama yawasko ni arama tube saka mai. Atumuthenya wa Saturday na Sunday. Tondusia ni ikona kwa musie. Mai magekirwa juice score. Tafadhali. Is that much to us? Narele, atere, kwenye tuwa rombo ya siyana, ina muadhuri, Madam Governor ajena ya wasko, mudhenyo shi siyana siyanywa juuskora, otuko mevena diye kaboro wa kegi. Abdi Governor na pulumo tena chobi. Awi. Atere, Madam Governor, kanjali na maondo, niondo ngege women rep ya ba. Tafadhali mushikane na women rep. Inajulikana sana. Before upate wako wa roho, you have to kiss 1,000 frogs. Just imagine. Tafadhali ni tupunguziwe. Goja, goja. Tafadhali. Ni tondorere. O kiora. No kire ndia bia. Siora ni bia. Ni tuthondekerwe siora inya. Peke yake atano unaoa. So, Only four frogs, ya atano oa. Iyo mwisho wada ingine, Madam Governor. Iyo ya mwisho.
ucio bare butaunire ni wonaga kwina monument ikora kwa njara ciegana monument ikora kwa njara igire njara emwe ikora kwa nyitete timbo yakeri na ikora kwa nyitete gesuthe tafadhali tunauliza kwa heshima tuongezewe mkono ya tatu nyitete mgoka tafadhali tunakubariki kwa bie wewe ndio ngere bie kwa bie tafadhali